on, I think, talk because we need what they like to hear. And he said that you have one girl, Kukanam Stana, Abao Pawana Ume, Wainya Pawana, Tana Onamtaka. And you said you cannot give to Sisi or Watami, is it you? Sisi tuliwapigia bila kushikana mkono
majority in voting in Kibaki, more than Central Province. We did not have a handshake. We are being ready to be our president tomorrow if the program is fair. You must be willing, Musalia or Kanoni or Gideon, to be our president tomorrow, because all of them are being treated equally and fairly. Musikuja na preferred candidate, Mutahari. Mutahari, you have sat, and that's all I came to tell you. I don't know whether the dancing team is around still, because it's very exciting. Even if you just go like this. Iwaigimu, wamaitu, tiyangana, kakakiyakibu, iwamboi, tiyangana, kakakiyakibu, and it's desirable to rotate and share opportunities of leadership. What you are telling us, and we agree with you, is if it comes your way, what do you do with it? What do you do for us? Nasasa. Kiongozi wa Mrembe, the party leader of Amani Congress Party, none other than Musalia Mudavadi. Karibu, makofi. Who can you trust? God bless Mount Kenya.
commission. Mpenzi mtazamaji wa Rufina TV, karibu tena. Ni siku leo tuko ndani ya Safari Park baada ya Mount Kenya Foundation kujaribu kuongea na Oka wa leaders, na tumekutana na mheshimiwa Malala, senator wa Kakamega, ambaye ni kijana barubaru sana. Anapoongea kwenye microphone hata simba penye melala anastuka sana. Mheshimiwa, habari yako? Salama sana. Tuambie, leo umeona sherehe, leo unaona kama wakipatia kwa mfano waamue kuidhinisha mheshimiwa Kalonzo, utamsupport kama Oka principal? Sisi kama Oka tunasema kwamba viongozi wote ni sawa. Yule ambaye tutakubaliana ndio yule ambaye tutasupport. Tumeona kwamba tuko na viongozi wanne, na tunataka kuhakikisha kwamba mmoja wao amekuwa rais na wengine wote watakuwa katika serikali yake. So sisi hatubagui, hatusemi kwamba ni lazima awe huyu, lakini tukasema tutaangalia yule ambaye ako na ushawishi Kenya nzima, na yule ndio atapewa bendera kuperusha. Tulikuwa na tetesi ati Oka kidogo ilikuwa imeanguka. Ni dukuduku tu za gazeti ama ilikuwa ni kweli? Kwa upande wako tu, hiyo ni fitina ya wapinzani wetu. Video umeona leo, Oka bado ipo, bado wako pamoja na sisi. Tuna agenda mzuri ya Kenya, na wale ambao wanakimbia around Kenya ni wale ambao wako na ubinafsi, wako na ulafi, wangependa kupata na kunyakua uongozi kwa haraka. Lakini sisi tunasema sisi yetu ni polepole, tunaongea na wananchi polepole, na tunauza agenda yetu bila kumtusi mtu yote, na kuweka Kenya iwe na utangamano na uriani. Kwa uwazi tu, kuna vile, kuna mmoja wa mwenye alikuwa kwenye NC alikuwa anasema tu wewe kidogo wewe ni msaliti, si huko kwenye NC. Ungependa kuambia nini wale wenye wanakutazama Rufina TV kwa ukweli tu, kwa kufungua tu chapter waweze kuelewa ukweli wako? It is not worth my response. That's the answer. Thank you, Senator, for speaking with us. Rufina TV, ni siku leo tuko hapa katika Safari Park, na tuliamua kutembelea hii sherehe. Ilikuwa imekatwa na shoka, imepangwa kuandaliwa kabisa sherehe ambayo ni ya Mount Kenya Foundation, ambayo ilikuwa imealika principals wa Oka, yani viongozi tu wale wa chama cha Oka, ambaye tulikuwa na kiongozi wa ANC ambaye ni bwana Musalia Mudavadi, na tulikuwa na kiongozi bwana Cyrus Jirongo ambaye ni wa chama cha UDP, na tumekuwa na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, na bila kusahau tumekuwa na kiongozi Gideon Moi wa KANU na Kalonzo Musyoka wa Wiper. Wote wamekutana hapa hivi na wamesema wataweza kufanya kazi pamoja, na wameamua wanapochagua mtu mmoja walete kwenye meza, Mount Kenya Foundation wako tayari kufanya kazi na yule yote ambao watakuwa wamechagua kumleta kwenye meza, na wamesema watashirikiana kufanya kazi kwa pamoja, waleta amani Kenya.